فاستحيا الله منه. ويا تاتو يونا على وين
Suyuti. Anaweza kaishi na wenzake nyumba moja, wanalala pamoja, lakini ana mambo yake siri. Yule mwenzake siri yake anamtaka kulifanya aone, atafanya, na anamtaka kulifanya siri, anafanya siri. Mtoto anaweza kuwa na siri babake asijue. Mtu anaweza kuwa na siri kakake asijue. Anaweza kuwa na siri zake mkewe asijue. Kila mmoja fallahu ahadithi lasrar ya ala lbaa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala siri zote anazijua. Kwake yastawi sirru wal jahr, kwenye zipo siri na wazi kwake sawa. La tahfa alayhi khafiya, hakuna kitu kinachofichika kwa Allah. Mwenye zipo anajua siri zenu. Ya'lamu sirrakum, tena istilah ulama katika nidhamu ya lugha, mwenyezi Mungu anapozungumza na wengi, kila mmoja ana siri yake, sivyo? Mimi na siri yangu, wewe na siri yako, wewe na siri yako, basi kwa pamoja ni siri hii, si moja. Lakini Allah anasema nini? Akusema ya'lamu asrar, asema anajua siri zenu hizi. Ya'lamu sirrakum, anajua siri yenu. Yaani Mwenyezi Mungu ametupa kutumia lugha kwamba kwake hatapati taabu. Siri zenu zote ni sawa na kujua siri ya mtu mmoja. Ahata bi'ilmihi kulla shay, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, anajua huyu siri za huyu. Kwake ni kama kujua siri ya mtu mmoja. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza haya maneno anataka sisi tukuheshimu na tukuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu ya'lamu ahwala qalbihi wa khawatihi, Mwenyezi Mungu analiwa hali ya moyo wa mtu. Ya'lamu ahwala qalbihi, anajua moyo wako vile ulivyo, anajua mawazo yanayopita katika moyo wako. Hizi watikana mwogope sana. Usiwele kwamba vile unavyoficha siri zako kwa wanadamu ni hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika surati Qaf Allah anasema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Tulimuumba wanadamu sisi na tunajua moyo wake unawaza nini. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, yaani anajua mawazo yako Mwenyezi Mungu, unayoyafikiria Mwenyezi Mungu anayajua. Hata sisi Mwenyezi Mungu anakujua wewe, yaani kama unavyoona kule mshale wa sahara unavyotembea, basi Mwenyezi Mungu anakujua vizuri sana. Tekana kuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Al-insanu in takallama fallahu samiun wa in sakata fahuwa alimun wa in taharaka fahuwa basir. Mwanadamu akizungumza Mwenyezi Mungu anamsikia. In takallama fahuwa samiun, tena kuzungumza kwako Mwenyezi Mungu hahitaji kuzungumza na sauti. Wewe zungumza vile unavyotaka, hata unamwone tu Mwenyezi Mungu anasikia. Wakati mmoja kuna sahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimhitaji mkewe, mama akamwomba kwa heshima na adabu, kama simsubiri kidogo la fakiria haja. Yule bwana akasema, na hizi ni tabia za wanadamu wa kutoka, kuna mwenye hasira za haraka, kuna hasira na kasiri ya haraka. Yusuf sahaba alitoka kenda zake kama vile kwenda mahali kahawani pale mziki, kisha baadaye bado ana haja na nafsi yake, na ili nafsi yake itulie ni yale anataka yafanyike. Alikaa kule mtu alikaa anatulia, akakuja tena, alipokuja akarudisha ile kadhia yake, akamwambia yule mke hada yule mama ashabu wachakuu sio kama sisi, wanaogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa lugha hawakubali lifa
الله